I have found me a woman, the love of my life, my companion, and the promise to be with her is one covenant that I want to keep, and I will hold it until life is no more, until the end of time, until forever ends. Ndoa ni hisia. Hii ni sakramenti. Mnapoingia kwenye majukumu haya, hiyo kwamba ni majukumu mazito ambayo mtambue kwamba wanaume bila wanawake hawawezi kuishi. Sisi tunawategemea sana nyinyi, sana. Bwana harusi alikuwa peke yake, sasa yuko na mwenzi wake. Zangu, mama zangu, sina ruhusa ya kuwasimamisha kwa ajili ya Duncan na Fausta, naomba tusimame. Tuwapokee mfalme na malikia jioni ya leo. The new couple in town anaitwa Mr. and Mrs. Duncan. When I found you, I found my safety. Tawanyika. Tunaomba ulinzi wako ukatawale mbele yetu, baraka zikatawale kwa mabibi harusi na bwana harusi. Baba, tunakushukuru Mungu kwa neema yako na kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo lipitao majina yote. Amen.